Oni. Mzuri, mzuri, endelea. Ba, sasa mimi nasema namna hii, maandamano ya leo ilishika mzuri sana. Hapa Busia tulifanya maandamano mzuri sana. Tulipatia polisi kazi ya kutosha. Wajua ya kwamba hawawezi kutawala watu ya njaa. Watu ya njaa wako sana kuliko mtu mwenye ako na kidonda. Mtu mwenye ako na njaa anaweza fanya mambo yote ile anataka. So tuliwapatia kazi ya kutosha. Kazi ya kutosha ili serikali ijue inatakana isikize sauti ya mwananchi. Sauti ya mwananchi sisi ndio tumewaweka kule juu. Na wakati tuliweka huko juu wasikule nyama na sisi tunakula mifupa. Wajue ya kwamba watu wana njaa. Ile umati ya watu walikuwa kule Kamkunji ilikuwa ni umati ya watu ya njaa. Watu ya njaa. So watu wa njaa wako na sauti sana. Kama hapa Busia maandamano ilishika vizuri sana. Hata polisi wamemaliza kufanya kazi yao jioni kutoa mawe kwa barabara. Kwa sababu tuliwafanyisha kazi. Waambie hili ni jukumu ya vibaraka yao, waambiwe ya kwamba wawezi kucheza na nguvu ya mwananchi. Mwananchi ana nguvu ya kutosha kuliko serikali. So mwananchi akiamua kufanya kitu na ako na njaa, hiyo inamaanisha serikali inatakana ichunguze mzuri, iweke watu yake kwa standardi mzuri. Mwananchi akilia, serikali ijue ya kwamba mwananchi analia. Gharama ya maisha imepanda sana. So mafuta wameongeza juzi. Sasa wanataka tukae tukiangalia tukungoje ile chakula tumepanda kwa shamba. Hiyo chakula tumepanda kwa shamba iwezi kumea wakati hiyo saa hiyo hiyo. Itakaa kidogo. So serikali inatakana ichunguze, at least isaidie watu yake ya nchi yake ili wafanye namna gani wasiwe na njaa. So inamaanisha ya kwamba serikali inatakana isikie sauti ya mwananchi. Na wasiposikia sauti ya mwananchi, bado baba angali na nguvu. Wasidharau baba. Baba ana watu. Baba ana watu wa kutosha. Baba ana jeshi ya kutosha. So tunangoja serikali ifanye kitu. Serikali isipofanya kitu, bado tuko bado kwa barabara. So napongeza watu ya Busia kutoka kufanya maandamano kwa sababu tuliwapatia polisi muda. Polisi walikuwa wanazunguka tu town. Sisi maandamano yetu ilianza saa nane. Saa nane, saa tisa. Tumemaliza saa kumi. Tumemaliza saa moja. So tukapatia polisi nafasi ya kutoa mawe kwa barabara. So wajua ya kwamba mtu ya njaa ana sauti sana kuliko mtu mwenye ameshiba. Asanteni, mubarikiwe. Asante sana Ambani. Hebu kitukimbie mbio mbio kwa Simba. Simba mbio mbio, tuna watu wengi sana pale limejaa wanataka kuzungumza. Na pia unajua hali ya uchumi, bundles zinaenda kama inakatika. Tuende haraka haraka ndio watu waweze kusikika pale popote huko, utuambie wewe uko sehemu gani na maandamano ilifanyika mahali hapo, ama wewe pia ulienda pale Kamkunji. Hebu karibu sana bwana Simba. Asante sana bwana Msalendo, nafikiria unanipata vilivyo. Mimi kwanza shukrani zangu kubwa kwa watu wa Kisii. Ambapo tunajua recruitment ya UDA ilifanyika siku mbili zilizopita, na in fact Kisii tuko na advantage kwa sababu tuko na mbunge mmoja ambaye amechaguliwa pale, ambaye ni extra member of Central Province, ambaye amechaguliwa Kisii in the name of majority leader in the National Assembly, bwana Silvana Sosoro. So baada ya mbwembwe zake kujipiga kifua, ilibidi wananchi wamwambie hapana, sio hapa, na wakatoka na wakaweka sauti yao na wakaonyesha ghadhabu yao kwamba jamii ya Wakisi ni watu ambao wako independent in the mind, they make their decisions whenever, at whatever point they want to make it, they make it loud and clear. Nafikiria walisema Kisii hakutakuwa na maandamano yeyote. So, outside Kisii, in fact, Kisii was one of the counties ambapo wengi hawaku expect kwamba yenye ilifanyika haingefanyika. Na pia siko hapo nje mwenye anataka angalie, kwa sababu
hii ni serikali ambayo haitaki kusikia. Wakati hawataki kusikia, demonstrations are there. Wanaweza soma kwa ukuta, maandishi yako kwa ukuta. Asante. Asante. Sorry. Stella, tafadhali, ebu.